nisema neno mawili tu. Ya kwanza baba na Kalonzo na Martha na viongozi wale wengine tumeambatana nao leo. Tumeona dhuluma ya polisi. Lakini niwaambie wacha kutupa tear gas. Hata mkitupa bunduki mtupe risasi. You have no enough bullets to kill all of us. Na sisi tuko tayari kupambana na nyinyi. Ya pili na ya mwisho. Mimi nimetumwa na Wakamba kutoka Kitui. Mimi ni senator wa kaunti ya Kitui. Na wamesema hawa wanasimama kupigania haki ya Wakenya. Watu wa Kiambu mtasimama imara. Mtasimama imara. Asante sana, Mungu awabariki. Wacha turudishie baba tumalizie ndugu za Hello. Mwambie huyo askari ambaye anatupa tear gas. Yeye alikuwa ananyonya mama yake wakati tulikuwa tunapigana. Ajue hiyo kiwango tumepita.